Welcome back, guys. This is Unfinished. I'm your host, SK Gitonga. Thank you for joining. Today, we're talking about Madaraka. And our next question is, in terms of food and agriculture, do you think we are stable as a country? Let me know what you think in the comment section. We are not fully independent. We are in the neo-colonial times. So, tunangengana, but we are not fully independent. Yes. I think Kenyans are food secure in the sense, okay, tukona new and new methods are coming up for agriculture people. New methods are coming for farmers, and basically for them it's to help them, you know, it's to help them now, basically, you know, more produce, wakwena more produce. And yeah, because kama ni mboga, neza source kwa shamba yangu na dipate. Kama ni kuku, sinita, I'll still source for kuku. For my own, yeah. So Kenyans, we're food secure. So, yeah. For me, angalia mambo na tax, juu economy imekuwa juu, so angalia vile anaweza reduce those, yoni kama anaweza reduce, yeah, anaweza reduce your tax. We actually need to improve, we need that help, we need to be, the farmers need to be educated much, because you'll find that there are places they're still lacking food, they go... When we watch news, we see that people are talking of food shortages in some countries. There is dry season and stuff like those. So the farmers need to be educated so that they can be able to adapt during all seasons, whether it's raining or dry season. Yeah, so as to improve our agriculture, yeah, and food supply in our country. About agriculture, Kenya, yuko na chakula ya kutosha. Akae shida ni wale cartels. Unajua mtu sasa anataka like mtu wa government anataka aende sasa ametengeneza biashara zake na nje. Sasa anataka achukue vyakula za nje na wa Kenya like tunazungumzia kama Trans Nzoia County. Wako na chakula ya kutosha ambayo inaweza tulisha sisi wa Kenya kama mwaka mzima hivi na hata msimu mwaka mzima miaka na miaka. Lakini tumewaachilia hao mahindi yao inaoza tunaanza kuimport mahindi kutoka nje. Unaona? Hiyo vitu lakini upande ya chakula agriculture Kenya iko fiti. Kivyangu nadhani Kenya hatuko vibaya vile. Lakini yafaa tuendelee kutengeza na kusaidia ama kuwekeza katika sekta ya ukulima. Sababu tunaweza kuwa tunazalisha lakini huko kuzalisha je tunawashukuru wazalishaji? Kuwashukuru na maana are we appreciating the effort? Kwa sababu ukiangalia sekta kama ya ukulima wa mahindi, pata wakati tunazalisha, bei ya mahindi inarudi chini. Na zile bidhaa wakati wa kununuliwa na kupandwa, kupeleka shambani, bei zake ziko juu. Lakini wakati ashazalisha mkulima, anauza kwa bei ya chini ambayo hawezi akafaidi. Na hii inaua morali ya baadhi ya wakulima. Tukiangalia sekta kama za miwa, kila wakati unapata mfano sasa hivi, bei ya sukari ilikuwa juu. Wakati ilikuwa juu, bei ya sukari ikawa juu. Ule uzalishaji wa miwa, tani yake, bei ya tani ikarudi, ikawa juu. Lakini imerudishwa chini, wakati inarudishwa chini, bei ya sukari nayo inapanda. Kwa hivyo, ina maana kwamba hatupongezi ile sekta, hatusaidii hawa wakulima. Kwa hivyo, utapata wengi wao, wanasema, basi tuachane na mambo na ukulima wa miwa. Na wakati wanaachana huo ukulima wa miwa ina maana bado tutaendelea kutegemea bidhaa kutoka nchi zingine, mfano nchi jirani ya Tanzania ambayo ni nchi ambayo ina malighafi ndio, lakini inatumia wakati inatumia na inawasaidia wale taifa linawasaidia wakulima wanazalisha na baadaye wanaleta Kenya. Haifai iwe hivyo. Kama tunawasaidia wakulima basi mazao yanafanya nini? Mazao yanaweza yakaongezeka. Na kama sivyo,
basi wakulima watakuwa nafanya, lakini bado wana ile hofu kwamba baadaye hakuna faida na huenda wakasusia shughuli hizo. Lakini kivyangu nadhani hali ya hewa ama hali ya anga bado inaturuhusu kufanya ukulima wetu, licha ya kwamba kuna mvua nyingi ambazo inaweza ikaleta uharibifu katika sekta ya ukulima. Mafuriko huathiri ukulima, lakini si neno, haya ni mambo ambayo yanaweza yakabadilika. Lakini cha msingi, wacha serikali ikaingilie, ikawasaidie wakulima kwa kupunguza bei ya bidhaa za ukulima, halafu baadaye kupunguza, nadhani naongezea the inputs. Naam, ikipunguza hiyo bei, halafu baada ya kuzalisha bei yake iongezeke, na zaidi pia tuanze kuuza kwa nchi zingine, tusitegemee sisi kupokea tu. Naam. I think Kenya is still lagging behind, but there are a few people that have been able to really grab a big market share. Especially people who are in massive agricultural systems, they've been able to cater to a lot that has been needed by the country. But I'll still think that agriculture is not yet where it should be. Like during Uhuru's regime, I think they introduced, there weren't many taxes on agricultural inputs. But at the moment, as you can see, farmers can't be able to access most of these inputs. So it's a big challenge. And I think if they were able to go back to the policies, maybe look at the regulations and change them a little bit for in the interest of the farmers, I think they can be able to really, really help the agricultural industry. From my view, is Kenya is a place where we have got fertile lands, vast, we have got water, we have got everything we need to grow our own food. But talking about importing food, I am against that, because what we should actually do is we should be exporting to other nations, because what we have is we should actually be producing surplus food so that other countries can export from us. Yeah. So we as a country, we have reached a point where we don't need to import food. We should be importing other products, other finished products. But importing food, then I don't think the country is heading in a good direction. Yeah. So as a country, we should focus more on exporting food, exporting finished products, so that we can increase our GDP, you see. But by importing food, that means we are leaking money to other countries. We are growing other nations. But when you export, we are actually injecting money to our own country, to our own economy. So when you focus on agriculture, more focus should be on agriculture. And it's very sad of what happened to the fertilizer scandal, because it doesn't encourage farmers to continue the agriculture, to continue to produce food for our nation. So as a country, we should not focus on importing, we should be exporting. Yes. Food and agriculture, food security in the country is quite wanting. We ought to be self-reliant via food security, but how are we going to be self-reliant when the basic commodity, the fertilizer, the government is supplying fake fertilizer to the farmers? How do we expect us to be full secured when such occurs 6 years down the line? So for now, we are still far way behind, and we are still food insecure as a nation. In terms of food and agriculture, I don't think we're doing so bad, except we still have to rely on the outside. But I don't think that should be the case. As a country, we are very lucky to be having very good soil and very good climate. Also, very bright people. We have some people trying to come up with things. We have had a certain girl who was trying to come up with the maize flour from grass, which would have actually worked. I feel like we should support this kind of people. Let us be able to, in case we can make anything from our country, if we can help not importing it, let's do it and let's support the people that are actually doing it. Which takes us to our last question. What's your Madaraka message to Kenyans? Let me know what you think in the comment section. We live in one, be in one, and fight for one, you know? Yeah, that's my message for all Kenyans. We live for one, fight for one, yeah, and be one. We maintain what we call the peace
law and order, because no matter what the those people ambao wako high class watafanya, like sisi ambao tuko chini, we have a say, but hiyo say ambayo tuko nayo ina end up on deaf ears. Nobody is there to listen to us. Yeah, so let's do what is right to us. Na tujenge nchi yetu, ni yetu sisi. Atu, like, tuko hapa, sidhani kama tutaenda mahali. Yeah. Tuendelee kuvumilia tu. Tuna otherwise, tukubali changes, tuvumilie tu vile mambo iko. Yeah. Tuendelee kukaza. Tuendelee kukaza belt, kwa sababu maisha yenye nazungumziwa, Kenya sisi wa Kenya wa chini ambao wala nyasi sisi tutaumia, na wale wala nyama wataendelea kukula nyama zaidi. Kwanza wa Kenya tuonyeshe uzalendo. Wacha tukaikubali nje. Kuna mambo ambayo wakati mwingine yanaenda si vizuri kama tunavyotarajia. Lakini haifai pia tuwe tunaendeleza zile vurugu ambazo zimekuepo tangu tupate uhuru. Najua kupata uhuru ina maana yafaa wenyewe tujikubali, tukubali taifa letu. Kama hatujafikia hapo, ina maana kwamba bado hatuna ule uhuru, na uzalendo ni jambo la muhimu. Alafu jambo jingine ambalo nitakuja kusema kando na wananchi, kwamba serikali pia wakati inafanya mambo yake, wacha ifanye baada ya kusikiza kutoka kwa wananchi. Kisha sikiza kutoka kwa wananchi, nadhani itafanya mambo ambayo kuna yale ya kufaidi. Lakini mwananchi lazima ajuze, ijulikane kwamba hili linaenda kwa njia hii. Wananchi wakishalikubali, hatutaona hatutashuhudia mambo kama zaidi. Nitangazia labda sehemu ya kimchezo, tukijaribu yafaa tukuze pia michezo ya humu njini, kwa sababu nji yetu jirani, nji ya Tanzania, mfano mpira wa soka ama kandanda, ni mpira ambao kwa sasa hivi unaenda viwango vya juu. Inaenda kulinganisha na mataifa mengine ya Europa. Wakati sisi Kenya, hata tukiangazia vile viwanja vyetu, bado vipo chini. Ule ushabiki bado haupo. Kuna timu ambazo sasa hivi hazina mashabiki, hazina ufadhili, na hii ni shida ambayo aswa inaangazia ama inaletwa na uongozi wa kimichezo. Kwa sababu hata jana tulishuhudia kulikuwa na mchezo ambao baadaye ulikuwa na vurugu, na shida ilikuwa ni uongozi. Uongozi wa soka umevurugwa, wale viongozi hawajali hali ya viwanja, hawajali hali ya mashabiki. Lakini kwa jumla, naomba tu Wakenya kwamba wacha tukubali, tuendeleze uzalendo, tusaidie ama kuendeleza kile ambacho ni chetu. Have fun responsibly. Remember that remember the meaning behind the day. Just don't stay at home, maybe because leo ni off. Vondo wa Kenya usema leo ni off, so ni kujivinjari tu. Maybe take a moment, remember what Kenya has gone through, the many stages that we've gone through development to where we are today, and yeah, have a peaceful day. My message to Kenyans is we have to remember what happened. We have to grow our own country. We have to be patriots. For example, I am a proud son of Mau Mau. My grandfather alikuwa was imprisoned in Manyani, yeah, for 7 years. So when you listen to such stories, then you see that the ball is on our side. We as the young nation, we as young citizens, we have to know that this country is ours, and we have to be patriots, work for our own country. Let us not see that this country is like, we are not a poor country. We have to make this country, we have to position Kenya in such a way that every Kenyan, every youth will be proud of being a Kenyan. Yeah, so that is what we should be working on. Yes, so as a country, let us focus more on building our GDP. Let us focus more on putting money in the pockets of people. Yes, so that was my message. And I wish all Kenyans a happy Madaraka Day. To wish them well, and also to have them
to celebrate those heroes that we have in our country. Love yourself and free your mind. Not just the country's freedom, free your mind. Find your own ritual, your own process. Ritual over results. Mtu ajisaidie, sasa ngoje gava kuje msaidie. Gava kuna siku itakuja kusaidiana. Hata ile floods umeona zimekuwa huko Maimayu. Nobody was helped, tunaona. Na still president wetu ameenda na $2 million. Sijui 200 million USA, $1.5 million. Na sasa dawa zikukua. So ni mtu atuajisaidie. Si ati gava huko ngoje gava kuje kusaidie. Yeah, that is it. Happy Madaraka Day. Hata kama hakuna pesa, but seriously, happy Madaraka Day to my fellow Kenyans. Yeah. We are secure, we are free, but we are not free. Let the government perform its required functions so that at the long run, we can all feel that we are Kenyans. Right now, the sense of disbelonging, we don't belong here. We are suffering, and let the government do something for us. My message to Kenyans this Madaraka season, as I said earlier, is let's love one another, let's create the bond, let's help others, the less fortunate. The Bible says, love your neighbor as you love yourself. Another thing, I feel like independence is not just about the whole country, it goes as deep as you yourself being self-independent. Let's try create our own businesses. Let's not rely on the government to employ us. Come up with new ideas. Let's see what we can do and let's build an empire. We have come to the end of the show. Thank you for watching. I am your host, SK Gitonga. Shout out to everybody in the crew, everybody at home. Thank you for watching. And those in the comment section, Nawacheki. See you next time, guys. Bye.